Enendiki sioni cha Aldina sub-county ni Anchovu Kuoya, county ya Mombasa. Makwati ya Niana Ndongo ikisioni kiu, muvea wa Kenya Ports Authority, muvea wa Ukui kuvanda mitimbe wa Ngili Miongweli na Mwanza. Enina kavinda ni Kala, watu ongwe SSSOJ, director muvea ni wa Ukui na Malelu, Duncan Hunda ni wakuli ya NND, kwende ya kuvanda miti ni kana kusuvia mwithu luko na kukitana na waliuku wa Nzeve. Angelina Mose na Mavoa. Kana ula watongo SSO yeni wakuli enendhi kuikithia ni masuvia miti ila ya vandwa umundhi ni kana kusuvia mawithi ululuko na kukichana na wali ukuwa Nzeve vala wa makuli enendhi meke kwete la ndongo ikumatongo esi ya kuvanda miti hindi medhi umustali ni wambe kuvanda miti isio nisio. The reason being that and again it told me that mango trees they contribute a lot towards mitigation of the greenhouses gas emission. So we are very happy that we have been able to plant this number of trees, and I hope we'll be able to continue and you nurture the seedlings that we have planted, so that next time we come, you will not find the scatter trees here and there. I hope, Mheshimiwa, as you have said, you have promised, you make sure that next time we come, the trees will be. MD wa Kenya Ports Authority Captain William Ruto na ula evikite sesoni yini wawetakana muvia u nukukwati ene na mivia ingi na ene ndhisi yoni kivadhukonyo kuvanda miti kwa wingi vala umeweta novedhi wenangwati nionika na kuwa nisi ya kii. Ya sisi tunita kutoa uhakikisho kwa mashauri ya bandari ya Kenya, tutashirikiana na viongozi wa hapa na wale na governmental organization, the youth groups kwa mambo ya kupanda miti. Juzi tulikuwa Kwale, hata leo watu wetu wako Lamu pia wanapanda miti, na tutazidi kufanya kazi na wenyeji na kusupport, sababu sisi kama KPA tuko na target ya kupanda miti milioni 10, na hiyo milioni 10 hatuwezi kupanda sisi wetu sisi peke yetu, itabidi tushirikiane na youth groups, women groups na wale wote wanahusika kwa kupanda mambo ya miti au kuhifadhi mazingira. Kavindani kama uyumbe wa Jomvu Badi Twali ibn wa madhingiria enendhi kusuvia miti hii wala umeweta na kui enendhi majomvu na alama ya kalai sioni ile itonyo kunikane mbua kudhami sioni ila si yulo ni kana kuesiania na mbanga. Uneni wake ni wako tamba ni uyumbe wa Limuru John Kiragu Chege wala madhingiria kana madhina alama edhi itoma hii kumbilandhi ya Kenya na kuwete wasi umonene matuanya kuthela edhi wa kila umwe nukuyeva kavyu kuli kuvanda miti ni kana kukitana na siko siyamu nyau. Ni kuambia wale ambao pia wako katika riparian area ya kwa kuwa ni maisha yao wenyewe, wajiangalie kuwa wasikae pale mpaka mafuriko ya kaja ya kawasomba. Mimi nachukua fursa hii leo mwakilishi wa Mheshimiwa Murkomen akiwa hapa, niko na memorandum nitampatia. Kuna sehemu kando na hapa ambao tunapanda miti inaitwa kwa shee pale. Ile sehemu ya kwa shee kuna erosion kubwa sana ambayo iko kwenye athari ya kukata barabara, jambo la kwanza. Jambo la pili iko athari ya kupeleka holi yetu, social holi ambayo iko pale. Jambo la tatu iko athari kubwa ambayo Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, one of his pillars ni agenda ya ICT. Tuna ICT hapa. Kwa vile alisema siku ya leo na siku zile zingine zitakuja, tuangalie mambo ya kupanda miti. Wakati huu tumeona changamoto nyingi sana, watu wengi wamekufa, wengine hawana makao, na ile shida ambayo tuko naye ni ya kila Mkenya, na kila Mkenya ni lazima tuchukue jukumu la kuhakikisha sisi tuna mitigate mambo hii ya climate change. Wakati mwingine tulikuwa naona kama ni mchezo, lakini saa hii tunajua climate change kabisa imekuja. Wakati huu tunaongea mambo ya maji, after some time utasikia watu wakilia hakuna maji. Kwa hivyo sisi kama Wakenya ni lazima tujisaidie. Ngilivotea vilingi wa Mauvoo kuma kaunti ya Mombasa, nita wa Angelina Mose.